Mambo ya mafuriko sio jambo mpya. Imefanyika kila mwaka. Na kila mwaka ikifanyika, malalamishi ni yale yale, promises ni ile ile, kwamba tutasuluhisha. Unajua waziri mheshimiwa rais, wakati alikuwa na kampeni, alisema hakuna Mkenya atakufa juu ya floods. Na umeona, hata yeye mwenyewe ameshindwa kudhibiti hii problem ya floods. Kwa hivyo lazima serikali ikuwe na mikakati kabambe ya kuweza kushughulikia hii tatizo la floods. Tuko na mashirika Kenya hii. Saa zingine unashindwa kwa nini tuna mashirika kama hayo ambayo serikali inaweka pesa na kazi yao hatuoni. Kwa mfano, shirika la Water Harvesting Authority. Kazi yao ni kuchukua hii maji mingi, kuharvest mahali, wakati tutakuwa na kiangazi, hiyo maji tumiki. Sasa saa hizi badala ya kuchukua hiyo maji, wastore mahali, hiyo maji inaua wananchi. Hiyo shirika inafanya kazi gani? Tuna shirika ya Drought Monitoring Authority, wanafanya kazi gani? Tuna shirika ya National Irrigation Authority, wanafanya kazi gani? Kwa hivyo hiyo ni masuala ambayo lazima tujiulize kama Wakenya. Na tuulize serikali kwamba lazima iweke mipango kamilifu ya kuzuia maafa na kuhakikisha kwamba mvua ikikuja inakuwa baraka. Isikue ni kitu ya kuua watu. Sababu miezi kadhaa kuanzia leo utasikia sasa watu wamekufa kwa sababu ya njaa. Ama mifugo imekufa kwa sababu ya ukame. Hiyo ni shida ambayo serikali ambayo iko na maono inaweza shughulikia. Na ningependa kumwambia Rais Ruto kwamba yeye declare hii flood as a national disaster. Kwa sababu watu wanaendelea kufa, na ile weatherman ametuambia kwamba leo na kesho mvua itakuwa mingi sana, haswa eneo hili la magharibi. Kwa hivyo serikali imejiandaa namna gani? Na imeweza communicate na wananchi namna gani? Hapo tuko na tatizo. Thank you.